Kuna mda mwingine utataka uingie kwenye sell trading labda baada ya condition fan kufikiwa, kwamba unataka price itoke hapa iende ivuke sehemu fulani labda, alafu ishuke. Sasa kipindi inashuka, wewe unataka useli. Sasa hicho kitu sisi tunakiita sell limit. Kwa hiyo unaweza ka press hicho kitu auto, yani unaweza ka press hicho kitu kwenye MetaTrader yako. Ni kwamba tu unaingia kwa kompyuta, ni rahisi zaidi, maana hapo ukipress tu. Kwa hiyo kama hapa mimi nimepress limit, nategemea kwamba hii price ije ipite hapa, alafu kipindi inarudi hii trade ndo iwe executed. Sasa yani ndo uingie kwenye sell. Alafu pia unaweza ukapress labda buy. Buy ikiwa unategemea kwamba hii price itashuka, alafu kipindi inakuja ndio nataka buy yangu mimi iwe execute hapa. Kwa hiyo mpaka kwanza hii ishuke ipite, alafu baadaye ikirudi ndo unaingia kwenye buy. Kwa michoro nimekuonesha hapa kwamba sell limit ni kwamba hii price, current price iko hapa, unategemea iende juu, alafu kipindi inashuka wewe ndo unaseli. Sasa hii ni kitu automatic, kwa hiyo labda baadaye itakuwa ni hivi. Kwa hiyo hapo utakuwa umetengeneza hela tayari. Alafu kwenye buy limit ni kwamba unategemea hii price iliyopo hapa itashuka, itapita hii sehemu uliyoweka wewe buy limit. Alafu ikifika chini hapa, kipindi inapanda nani, trade yako ndio itakuwa executed ni hapa. Hivi ni vitu ambavyo MetaTrader vishakurahisishia tayari. Utakiwi kuumiza sana kichwa ukijaribu kukumbuka kwamba kipi ni buy limit au kipi kilikuwa ni sell stop au buy stop. Hapana, hivi vitu vipo kwenye MetaTrader tayari. Yani ukijaribu kuweka ambacho hakistahili, MetaTrader huwa zinakataa. Kwa kweli huwa zinakataa. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, alafu pia turn on notification kwa maana na sasa hivi nakuwa na posti sana video za forex.